Yeah, upande wa pili wa sarafu, PDMC. Yo, twende, yeah. History na musu Kevin, mchizo makamo, mwenye mawazo yenye misingi na misimamo. Ana pesa za kutosha, hatogonge gari lake, bati mbaya ya nacheka na kuondoka. Kesho kiliona tena gari kali zaidi ya jana. Tunaulizana mwana dili gani anazofanya. Ameamia juzi juzi tu, na kila napotimba maskani mwana na mwaga michuzi tu. Akawa maskani anatimba sana, wala sio kauzu, bali uko chami na kila mwana. Napenda kusoma Bible, huwa tamende na mijusi mbele yake, lazima tasema my God. Huyu pia ni kiumbe kama sisi, ona huruma, usishi kama mjumbe wa